Naam, ni wakati nyingine murwa sana mtazamaji, ambapo tumepatana ili tuweze kukudafulie na kuangazia maswala yanayohusiana na kispoti. Ni ite mtanashatu wa kandanda na bari la sapa mgongoni Kelvin Ngetich, nikiwa na mwenzangu Otino Vincent Otieno, mchambuzi hodari. Karibu sana kakangu. Nimeshukuru. Umekuaje? Niko salama, sijui labda siku yako imekuaje. Mie pia nimekuwa salama kabisa. Okay. Haya tu, haja tuanze kwa kuangazia jedwali kwenye ligi kuu ya Uingereza. Ambapo kwa sasa vijana anaangalia vijana wa Liverpool wametamba wakiwa na alama 69. Wanafuatwa na vijana wa Man City ambao wako na alama 68. Wakifuatwa na vijana wa Tottenham ambao wako na alama 60. Arsenal wanashikilia nambari la 4 na alama 56 na vile vile Manchester United wanafunga ile tunayoita tano bora wakiwa na alama 55. Kakangu Otieno, mambo yamebadilika hapa kabisa kabisa. Ukiangalia kwa kweli jinsi ambavyo tulikuwa tunaongea wiki jana, vijana wa Man City walikuwa wameshikilia nambari la kwanza. Lakini jana kulingana na mechi ambayo iliweza kuchezwa hapo jana. Ama vijana wa Liverpool waliweza kuwapikwa vijana. Je, una mtazamo gani kulingana na hili? Inaonekana kwamba hili kombe lina ama hawa vijana wanashindana, mwingine akishinda mwingine, mwingine anakuja kumpiku mwingine. Ni nini? Imekuwa ni jambo la kufurahia, maanake ukiona vijana wawili, timu mbili zikitaka ile kuania ushindi. Sasa hivi imekuwa ni pilka pilka kutafuta ile ushindi. Vijana wa City wanataka ku maintain ile cup. Vijana wa Liverpool pia wanataka ku maintain ile cup. Lakini kwa sasa hivi mimi kwa upande wangu ndipo vijana wa Liverpool, manako wameonyesha wazi wana ile tamaa. Wana ile tamaa ya kuchukua ile kombe. Naam. Na ukiangalia kwa kweli vijana wa Liverpool hapo jana walikuwa wanajeza na vijana wa Watford kabisa. Na waliweza kuwatifua mafundo mabao matano. Ilikuwa sasa ni kipi Liverpool walikuwa wameangalia? Walikuwa wanataka kuiandikisha mabao kama yale Man City walikuwa wameandikisha kwenye klabu ya Chelsea ama ni nini? Naam, sasa hivi tukiangalia jinsi ambavyo City sasa hivi wana mabao mengi ukilinganisha na mabao ambayo Liverpool wako nayo. Kwa hivyo Liverpool jana ilikuwa inataka kuangazia kupata ile mabao mengi zaidi hata kushinda tano. Kwa bahati nzuri Watford waliponea chupuchupu. Lakini wangepata mabao zaidi ya tano ingekuwa sawa kabisa. Maanake wanataka si tu alama lakini pia ni mabao. Wanataka mabao kabisa. Kwa kweli ukiangalia ukiangalia vile ambavyo wanaafikia namba chini ambavyo ukiangalia vijana wa Man City wanashindwa na idadi ya alama moja pekee. Alama moja pekee yake. Hivyo basi labda hili kombe litaamuliwa na mabao. Kabisa kabisa. Hata mimi kwa upande wangu naona itakuwa ni mabao. Naam. Manake tuseme Liverpool wacheze alafu washinde, watakuwa na alama 62. Naam. Watakuwa na 72. Yeah, alafu City pia wacheze washinde. Naam. Kwa hivyo itakuwa tu alama moja moja. Kwa hivyo itakuwa ni kazi ngumu. Naam. Lakini labda nikuchuze msikilizaji, kulingana na matokeo ya hapo jana ni kwamba vijana wa Arsenal walikuwa wanacheza na vijana wa Bournemouth na waliweza kuwachapa vijana wa Bournemouth magoli 5-1. Kwa sira. Liverpool walikuwa wanacheza na vijana wa Watford. Naam. Wakachapa magoli 5-0 kabisa. Vile vile vijana wa Ole Gunnar ambao wanaonekana wameng'aa walikuwa wanacheza na vijana wa Crystal Palace kabisa. Hata ingawa walikuwa wa ugenini ama walikuwa away, waliweza kuandikisha magoli 3-1. Vile vile Chelsea ambao tulikuwa tumesema hapo awali kwamba msimu huu wanaonekana kuwa vijana ambao wamekuwa na bahati mbaya kabisa, lakini kabisa. Jana hapo waliweza kupata nyota iliyong'aa, wakapata magoli 2 dhidi ya vijana wa Tottenham. Na vile vile Manchester City walikuwa wanatifuana na vijana wa West Ham na waliweza kupata goli 1. Na tukimalizia ni kwamba Southampton walikuwa wanacheza na vijana wa Fulham ambao kwa sasa wanashikilia nambari la 19, waliweza kupata mabao 2. Naam. Huku Liverpool Fulham wakipatia na mayai ama wakupata goli lolote. Kakangu Ngetiche, nilifurahishwa sana na vijana wa West Ham jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na vijana wa City. Manake lile bao ambao City walikuwa wamepata ilikuwa ni bao tu la kubahatisha. Naam. Ilikuwa ni penalty. Ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni penalty. Ukiangalia mchezo wa West Ham imekuwa mchezo mzuri kabisa. Mimi naipenda. Na kila wakati msimu ukiisha West Ham wanafunga mabao mengi sana. Naam. Kwa vijana hawa timu kubwa kubwa. Naam. Kwa hivyo ni bahati nzuri waliibuka ushindi wakakuwa na alama 68, lakini ilikuwa ni kazi. So hivyo basi vijana wa West Ham walifanya kila ambacho walikuwa wanaweza kabisa. Wali kama tu ingekuwa hiyo mkwacho wa penalty ambao ulipigwa na Aguero, ingekuwa sare. Wangekuwa wameandikisha sare. Sasa hivi Liverpool wangekuwa na alama 2 mbele yao. Tuangazie vijana wa Ole Gunnar.
ama Manchester United. The Red Devils. Kwa kweli ukiangalia vijana kama Jesse Lingard, Bellerin na vile vile Antonio Martial, walikuwa wanauguza majeraha, hivyo basi hawakuweza kucheza mechi. Lakini tunaangalia kuna vijana ambao waliweza kufanya vizuri hapo jana. Kuna kijana kama Lukaku, vijana kama Mane. Naam. Waliweza ku ama Lukaku waliweza kupata magoli mawili. Naam. Je, ukizungumzia hili, ukiangalia kwa kweli ama kwenye jinsi walipokuwa kucheza na vijana wa Liverpool. Naam. Lukaku hakuwa amecheza kwenye kikosi cha ama tunaita the first 11. Lakini jana aliweza kucheza na akapata magoli mawili. Naam. Je, ukiangalia kwako, huyu kijana ni hivyo basi wangeshinda vijana wa Liverpool kama angejumuishwa kwenye kikosi cha kwanza ama ni vipi? Hivi karibuni mchezo wa Lukaku haijakuwa ikionekana sana nzuri. Mm-hmm. Sana sana wako ile enzi za Mourinho. Naam. Mourinho alikuwa anapenda kumweka katika kikosi cha kwanza lakini mchezo wake haikuwa nzuri kabisa. Mm-hmm. Kwa hivyo hapo jana alionyesha kwamba anaweza. Mm-hmm. Licha Lingard kukua nje, bada naweza. Aliweza pia. Na kumbuka kwamba Ole Gunnar alimwambia, atamuanzisha yeye na Sanchez. Yeah. Na kwa bahati mbaya Sanchez mchezo wake tunaweza sema imedidimia. Yeah. Kumekuwa na rumors hapa na pale anataka kurudi kwao. Mm-hmm. Lakini mchezo wake haijakuwa sawa. Ukilinganisha jinsi ambavyo alikuwa anacheza na Arsenal. Mm-hmm. Na sasa hivi jinsi ambavyo anacheza Manchester United. Mm-hmm. Hajaingia kabisa katika ile kikosi. Naam. Lakini Lukaku naona. Mhm. Kongole. Yuko sawa kabisa. Sawa kabisa. Alafu kijana wa Arsenal kuna kijana ina amenistua kabisa. Yupi huyo? Uliangalia jinsi ambavyo aliweza kupata goli lake? Aubameyang. Aubameyang. Ah, kijana huyo zijua mahiri na mwanadi. Wana salimiana hivi. Ah, inakuanga safi kabisa. Alifanya vizuri kabisa. Kijana huyo aliweza kuandikisha goli ambalo kwa kweli ni goli ambalo limenipendeza na goli ambalo nitapakia kuisifu kabisa milele. Alafu tukiangalia tena ama kwenye ratiba nyingine ni kwamba kuhusu vijana wa Fulham kabisa. Kwa sasa wanashikilia nambari la 19 nadhani. Vijana hawa wasipojikakamua waweza relegation ama tuwasema nini kakangu? Relegation sasa hivi hakuna timu ambayo ingependa ende relegation. Naam. Kwa hivyo itabidi. Mm-hmm. Fulham kwa sasa hivi mchezo wao haijakuwa sawa. Uh-huh. Maana wamekuwa kifungwa sana. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa hivi wako chini pale. Mm-hmm. Lakini kwa upande wangu hii mechi ambayo watakuwa nayo wakijikakamua wakicheza jinsi walivyoweza. Mm-hmm. Wataibuka washindi na ile relegation itawapita kiasi. Sawa sawa, hiyo ni kulingana na Otieno na msikilizaji ama mtazamaji, labda ni kujuze kulingana na ratiba ambayo imetolewa ni kwamba tarehe 2 ambapo itakuwa ni Jumamosi mwezi wa maji kabisa. Utakuwa na vijana wa Bournemouth wakiwakaribisha vijana wa Man City nyumbani. Aye. Saa 9 vijana wa Tottenham watakuwa na vijana wa Arsenal. Itakuwa mechi kubwa. Kuna Brighton wanacheza na Huddersfield. Burnley vile vile watakuwa wanacheza na Crystal Palace. Naam. Alafu Manchester United watacheza na Southampton. Wolves wakikaribisha vijana wa Cardiff kabisa. Na vile vile West Ham wakionana uso kwa uso na vijana wa Newcastle. Jumapili tutakuwa na Watford wakicheza na Leicester. Fulham wakicheza na Chelsea na vile vile vijana wa Everton wakicheza na vijana wa Liverpool. Nikuulize kaka. Naam. Sijui una yapi kusema kuhusu hii mechi ya Man City na Bournemouth. Vijana wa Man City na Bournemouth. Bournemouth si mchezo. Ah, lakini labda kulingana na lile joto ambalo liko saizi kwenye hiki ili ligi kuu ya Uingereza. Kwa hivyo itakuwa ni lazima angalia kwa kweli itabidi wachikakamue kabisa. Hivyo basi watakaposhindwa vijana wa Liverpool watakuwa wametokomea. Unajua kwa nini nasema hivi? Ukiangalia mechi ya West Ham na Man City ambao walicheza hapo jana, haikuwa ni mechi ya kuonyesha kwamba vijana wao wanataka ile kombe. Naam. Lakini tuwatakia kila laheri. Mm-hmm. And may the best team win. Ah, okay. Kabisa. Alafu vile vile kutakuwa na vijana wa Man U watakuwa wakicheza na vijana wa Southampton. Labda kulingana na kocha mpya Ole Gunnar Solskjaer, labda kulingana na kile ambacho wanataka kuiandikisha yale mazuri kabisa kwenye timu lake, labda vijana wa Southampton hapa hivi wataona jamakuni. Mabao matatu kwa ngapi? Ikiendelea. Hiyo ni kulingana na Otieno mtazamaji lakini ikiifika siku hiyo tutaweza kung'amua na kujua gani ni gani na yupi ameibuka na ushindi kabisa. Shukrani sana kakangu kwa kuwa umekuja kutuchangia tukidadafua nami pia nimeshukuru kwa kukaribishwa kabisa. Naam. Asante sana na karibu tena kwenye channel yetu ya Kenya Daily. Nimekuwa mimi Otieno Vincent Otieno. Haya. Msikilizaji, tunafunganya virago vyetu hapa studioni. Tumesema asante sana kwa kuwa umetupa wakati ambapo tumeweza kukudafulia mengi kulingana na spoti. Na nakwambia kwamba nabakia kuwa mtanashati wa kandanda na bari la sapa mgongoni Kelvin Ngatich. Nami Otieno Vincent Otieno na tunasema ya kwamba asante na bye.